My super DJ go to Daddy Nani. Yes, Daddy unaitwa nani jamani? Stadium nzima ikujue. Ruben Hayundi Otiato. Ruben Hayundi Otiato, umefanya nini? Nimebonyeza credo 264. Aha, ulibonyeza vipi? Hebu tujue kwamba wendi ama stena mamua tu kukupa zawadi. Mpesa. Ulienda alafu ukafanya vipi? Ukafinya hapo namba 7. Ukafinya namba 7. Alafu simu yenyewe iko wapi? Ni dhibitisho ujumbe kama kweli ulikuja. Unajua kwamba labda tunasema hivi na stena mamua tu kukupa zawadi na tujui. Eh, nyuma ya kate tu. Hebu tufungulie tu kwanza tujue. Unajua Franco, lazima tu kwa wa fans Mwana ya kusakata denzi na mrembo ndio pindi kuvishwa t-shirt ndio ambayo ameshinda. Upende usitake, usitake lazima usakate denzi. Kizako namwambia usituangushe. Hebu fanya hivi, sakata basi. Yake basi nasema a unataka kwa magari. Naona Mr. Pirate labda alikuwa, omba mtu akusaidie jamani. Maseno, omba mtu akusaidie jamani. Hapana, toka hapa. Unaposhika kisha naomba nani akusaidie. Jamani, nani atasaidia huyu ndugu kusakata densi? Amesema atafute mtu amsaidie. Nani atamsaidia? Nani? Nani atamsaidia? Kuja, kuja. Utamsaidia tu, ni mnyore mwenzako. Chakua rafika. Haya, mimi manaka naweza vishwa na toro. Eh, chakua nini na mimi? Jamani, hii imekuwa kizungumko hapa. Chakua. Nani? Nani rafiki yake? Jamani. Jamani, anasema amekataa. Anasema inafasa afika mbali baadaye atachekia. Tufunge hivi. Ehe. Kwa sababu Stella anapenda kulengwa kiuno. Ehe. Atuitishie wimbo mmoja aimbe, ache aucheze, kisha amdishe. Lazima uvishwe, lakini sawa. Uvishwe utakubali. Sasa Stella utacheza wimbo upi? Yenye iko sawa. Hiyo iko sawa. Sasa